katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ephesians chapter 4 verse 30 nitasoma, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Biblia inasema tusimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Jua ya kwamba wewe uko na muhuri wa damu ya Yesu, na Biblia inasema tusimhuzunishe huyu Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye tulitiwa muhuri wake hata siku ya ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mingi ambayo inaweza kuhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Biblia inasema verse 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Amen. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kuna zile vitu ambazo zinahesabiwa hapo, na ukiendelea kusoma hata huko juu utaona ni vitu gani ambazo zinamhuzunisha Roho wa Bwana. Biblia inasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Revelation chapter 2. Nataka kusoma Revelation chapter 2. Kuna mstari ambao nitasoma. Biblia inasema verse 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Amen. Saini ya kwanza ya kuonyeshana ya kuonyesha ya kwamba umemhuzunisha Roho ni ya kwamba upendo wa kwanza unaondoka. Na upendo wa kwanza ukiondoka, nini inapungua katika maisha yako? Kitu cha kwanza, prayer life yako ina change, unakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni saini ya kukuonyesha ya kwamba umemhuzunisha Roho wa Bwana. Number 2, kama ulikuwa unasoma maandiko kila wakati, unapenda kusoma maandiko, unaachana nayo na unakaa kama mtu ambaye anajua Biblia yote. Amen. Number 3, saini ya kuonyesha Roho wa Bwana umemhuzunisha, kwa sababu ukimhuzunisha anaondoka. Amen. Saini ya 3 ni ya kwamba unazoelea kufanya mabaya. Yale mambo ulikuwa unasikia dhamira inakuhukumu wakati unayafanya, unafanya bila kusikia chochote ndani yako. Amen. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ambaye kwa yeye tumetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Angalia matendo yako, angalia njia zako. Haleluya. Mahali pengine hapo, mahali ambapo tumesoma inasema ya kwamba usikasirike mpaka jioni, usije ukampatia adui nafasi. Amen. Kumaanisha ya kwamba wakati tunakaa katika hali fulani ama tunazoelea kitu fulani, shetani anapata nafasi na anapata makao. Kama umezoea kutokusamehe, kama umezoea kusengenya, umezoea kubeba watu, unamhuzunisha Roho wa Bwana. Ukimhuzunisha yeye anaondoka. Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Guza jirani yako, mwambie usiendelee kumhuzunisha Roho wa Bwana. Nimeona katika ulimwengu wa roho malaika ambao wameachiliwa kila mahali katika nchi hii, na walikuwa wanaenda kwa mboma za wateule, na nikaona miti ikianguka. Miti ina symbolize madhabahu. Amen. Ni vizuri kujiunganisha na huyo malaika.
kuliko kuwa na kufanya vitu mingi ambazo hazitakusaidia. Unamwambia Bwana, kama kwenu kuna madhabahu, allocate hiyo madhabahu waivunje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasikia Bwana akisema, sifanyi hayo kwa sababu mmefanya mambo mazuri, lakini ninafanya kwa sababu ya uzao wangu, kwa sababu ya watu wangu ambao wanaitanishwa na jina langu. Ninataka nijitwalie utukufu. Madhabahu imezuilia watu wengi. Wengi wangekuwa millionaires, lakini bado wanachekelewa na watu ambao wanachukua mapepo wanatajirika. Amen. Na wengine wanachukua nyota yako wanatajirika nayo. Bwana amesema hiyo jambo haitakuwa tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpatie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Ninataka tujiunganisha na hao malaika ambao wanavunja madhabahu. Na majira ambayo tunaishi si majira ya kukaa tukiwa nje ya neema ya Bwana. Tukae ndani ya neema. Amen. Na mtu ambaye anataka kukaa ndani ya neema, hakikisha ng'ang'ana sana usimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Maana hata wakati ataondoka hautajua aliondoka lini kama unakaa ukimuhuzunisha. Usimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, na mambo yako itakuwa sawa. Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninasikia Roho Bwana akisema tusimame tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Wangapi ambao wanataka kuomba kwa ajili ya nchi? Anataka tuombe viongozi. Nataka tumwambie Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Haleluya. Ninaona ikikaa kama wakati wa Nuhu. Hivyo ndivyo inakaa katika ulimwengu wa roho. Amen. Nao viongozi ambao tunaombea ni including our spiritual fathers, wale baba zetu wa kiroho, wale watu wanaitwa bishops na apostles, wale wakubwa. Amen. Mimi ninataka uende mbele za Bwana, usiwaombee eti unaanza kuwaombea Mungu uwabariki. Sio saa ya kubarikiwa. Amen. Ninataka tuwaombee rehema, ninataka tuwaombee msamaha. Amen. Mimi ninataka tuombe msamaha. Nasikia Bwana akisema niko karibu kutenda mambo ya kutisha. Niko karibu kufanya mambo ya kutisha. Nimeona mtu ambaye ni baba wa kiroho akianguka madhabahuni. Akianguka madhabahuni akiendelea kuminister. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe rehema. Tumwambie Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Kumbuka tu msamaha. Maana sisi ni damu na mchanga. Sisi ni damu na mchanga. Kataraba shandaraba kanda. Karabo sekete anderaba. Rakabazenta rakabashkata. Libo sakaria mazike ya mazuka. Libo shkala mazaya karia mazeka raba. Darababo shandaraba kanda. Baba tunatubu rika mashanta rababo kanta. Maraka bazente rabosa. Baba tunatubu sana raba. Ho raba. Ho raba baba shanta. Baba tunaomba katikati ya ghadhabu kata yama. Ho riba shanda. Baba, ikiwa unahesabu maovu, ni nani atakayesimama? Baba, ni nani atasimama? Ho sakaraba shanda. Karababo shanta raba. Baba, chini ya miguu yako riba. Kandaraba baba shanta. Makarababo kantaraba shanda. Ho raba shanta raba kanda. Makarababo kantorobo shetereba. Baba, tunaanguka rika bosa kontarabo sata. Makataraka bazaka raba kanta. Aba koria masai. Oh shanta raba bokanta. Baba, tuhurumie. Baba, hurumia viongozi. Baba, tuhurumie kama watumishi.
Baba tumekuja kontaraba baba shantaraba, tunanyenyekea na kutubu mazekaraba. Baba tumeelewa maovu yetu na dhambi zetu riba rakabosa labosi koria. Baba tumeelewa dhambi yetu na makosa yetu, tusamehe. Baba tumeelewa uovu wetu, tusamehe. Raba shantaraba kanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninataka tutubu kwa ajili ya kuabudu miungu mingine. Amen. Bwana, nasikia roho wa Bwana akisema hawa wanaangamia. Hata hao ambao wanaanguka kwa madhabahu, anasema wanaangamia kwa sababu wamegeuka, wanaabudu miungu mingine. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana atusamehe kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Atusamehe kwa sababu ya kuabudu vitu ambavyo havikustahili kuabudiwa. Shanta raka bazaka raba kanta. Baba tunatubu kwa ajili ya kuabudu miungu mingine. Tunatubu kwa ajili ya kuitumainia. Tunatubu kwa ajili ya kuiangalia. Tunatubu kwa ajili ya kuinamia. Baba tunasimama katika pengo na Mungu, tunatubu kwa ajili ya watumishi wako. Tunatubu kwa ajili ya viongozi riba shanta raba konta. Baba tunatubu kwa ajili ya viongozi. Baba tunatubu kwa ajili ya ibada ya sanamu. Baba tunatubu kwa ajili ya kuinamia miungu mingine. Tunaomba raba shanta raba kanda raba bozika makaraba bozente raba konta raba bo makaraba shanta raba konta makaraba kanta le mazaka raba konta makata labo santa raba kanta makaraba kanta le mazaka raba makata labo santa raba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Baba tunakiri hakuna mwingine kama wewe, na hakika umetuambia kwa neno lako in the book of Exodus 20 tusiwe na Mungu mwingine ila wewe. Baba, katika jina la Yesu tumekataa kuendea miungu ya kigeni, tumekataa kuwainamia, tumekataa kuabudu hizo miungu, tumekataa katika jina la Yesu, na tunaomba ukainuliwe, maana hakuna mwingine kama wewe maishani mwetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patie Bwana Yesu sadaka ya makofi.
Katika kitabu cha Leviticus Biblia inasema asipatikane kwenu mtu yeyote awezaye kufukiza ufumba ama kufanya mavundo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ama atanzamaye mwezi ama jua, mtu ambaye anaabudu miungu mingine. Biblia inakataa ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia Roho wa Bwana akisema kwa sababu ya ibada ya sanamu katika nchi hii watu wengi wataanguka. Haleluya. Mungu anangojianga mtu abadilike, lakini neema ikifika mwisho anakuondoa. Kama kwenu mnafanyanga ibada kama wale watu wanafanyanga ibada za ukumbusho, unapata watu wanaenda kufanya ibada za ukumbusho za wafu, kuna sheria shushu aliacha ama babu yako aliacha. Kama umeokoka, kama umezaliwa kwa Roho, kuwa mbali sana na vitu kama hizo. Haleluya. Guza jirani yako, mwambie kama umezaliwa kwa Roho, vitu kama hizo usifanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiwahi sema hujawahi onywa, maana ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Haleluya. So ni vizuri tuende katika njia za Bwana, maana tukienda katika njia za Bwana tutafanikiwa. Tukikataa kuenda katika njia za Bwana tutahukumiwa, maana tutakaa chini ya laana. Amen. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Ninataka tuweze kutoa sadaka ya ibada, na ni sadaka ya sifa. Biblia inasema Bwana anakaa juu ya sifa za watu wake. Nataka upige makofi ya sifa katika jina la Yesu. Na hiyo wiki yote ambayo inakuja, kwa sababu kutakuwa na vitu mingi ambazo ni za kuchanganya watu akili, ripoti mingi za kusumbua watu. Amen. Ninataka ukae katika maombi ya toba. Amen. Kaa katika maombi ya toba, kataa umwagikaji wa damu katika jina la Yesu. Haleluya. Kataa umwagikaji wa damu, enda mbele za Bwana na kutubu. Mwambie Bwana ahifadhi damu yako, ahifadhi familia yako, ahifadhi hata damu ya Wakenya katika jina la Yesu. Haleluya. Na tuendelee kutubu. Ni vibaya sana mtu ambaye alikuwa ameokoka, umeongoza watu wengi na unakufa kifo cha aibu ama unaenda jehanamu. Hiyo ni picha mbaya kwanza. Amen. Lakini nimesikia Roho wa Bwana akiniuliza, ni nani aliwaambia ninataka kusaidiwa kazi? Ni nani alisema anataka kusaidiwa kazi? Amen. Maana wao wengine wanaenda kuchukua nguvu ili wakuwe na wafuazi wengi, waonekane wako na watu wengi. Lakini Bwana anauliza, ni nani aliwaambia wanisaidie kazi? Maana yeye hataki kusaidiwa. Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mtawaona tu, sina hivi karibuni mtawaona kwa runinga. Amen. Mtaanza kuwaona. Na ni vibaya sana mtu kuanguka kwa madhabahu. Heri hata ukufie kwa nyumba kuliko kuanguka kwa madhabahu. Nataka tuombe sana juu ya vitu kama hizo. Maana utapata hata kama ni makanisa ya wokovu, wale watu hawajaokoka kabisa watakatana na hiyo wokovu. So Mungu atusaidie vitu kama hizo zisitendeke katika jina la Yesu. Maana itakuwa ni hasara kwa wale ambao tumeokoka. Amen. Biblia inasema tuwe kielelezo. Maana kuna mtu anaweza kufa akiconfess ama ile miungu yake ikikuja kujimanifest wakati ameanguka. Hiyo itakuwa mbaya. Utaona watu wakiachana na makanisa ya kiroho. Kwa hivyo tuombe tukatae kitu kama hiyo. Mtu akufie mbali lakini sio kwa madhabahu katika jina la Yesu. Piga makofi ya sifa kwa Bwana Yesu.